kwanzia hiyo Wednesday jioni. Makasiliko sioni. Amen. Sioni. Hata nikiambiwa kitu kidogo hivi, sikasiliki venye nilikuwa nakasilika. Ati nilikuwa nakasilika na ban mlango, natoka naenda na sirudi. Na kutoka hiyo Wednesday usiku nilitulia home. Home. Ya pili, mimi nilikuwa nalala kwa kitanda. Sikuwa najua nilikuwa nalipiwa na shetani. Sasa mi morning nilikuwa nakojoa kwa kitanda. Kukojoa yenyewe kabisa. Na kutoka Friday yenyewe sikojoi. Sikojoi kwa kitanda. Blake zenyewe sikuwa naweza ku hold makojo yangu, but kwanza hiyo Friday Blake zenyewe hata nikikaa kwa kiti na hold baka jioni. Amen. I thank God. Ndio Yesu makofi wewe. Nilishukuru Mungu juu ya kuniokoa. Singeweza. Isha kaina glory. Imenipeleka mbali na itanipeleka.